yule aliyepiga simu kidogo tumempoteza. Hebu kwanza tupate shairi la leo. Haya. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari na shairi langu la leo nauliza tutatoa wapi hii miche ili twende tupande miti? Swala la kupanda miti tunalipigia debe. Ni hatua madhubuti, sio mbwembwe, sio ngebe. Shida ni huo wakati miche na hiyo mikebe. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Tunaoishi mijini wengi tunakodi nyumba, wala hatuna idhini kupanda hata mgomba. Mtu akichimba chini anafukuzwa kwa nyumba. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Tangazo la holiday ulilotoa raisi, ukasema leo hii tukapande mafenesi. Na wengi hatutobo hizi mekatika fulusi. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Unge tangaza mapema wengi tunge chaprika, kwa miche ya michongoma miende na kadhalika. Wangepanda wakulima wengi tungewajibika. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Kwa sasa pesa hakuna, twangoja kulipa karo. Wakenya tunabambanya, twaishi kinjaronjaro. Maisha yanatufinya, ni kulipa na kuboro. Wapi tutapata miche ili twende tukapande?